Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima afya kabisa. Karibu katika kipindi chetu pendwa Fahari Waliokuwa Wengi, na hii si nyingine bali ni Mezani Kwetu, mahali pekee ambapo unakutana na wapishi wanaojua kupika vyakula mbalimbali na vyenye ladha. Ili kujua haya na mengine mengi, basi ungana na mimi Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace. Niko hapa kwa kila siku yako inakuwa safi kabisa na nzuri. Pata chakula kizuri, chakula safi kwa afya yako. Niko na mrembo hapa. Habari za leo? Salama. Mzima wewe? Ni mzima. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na leo tunakwenda kupata pishi gani, na hapa tulipo ni wapi? Hapa ni wapi? Mimi kwa majina anajulikana kama Monica Gaspari Soka. Jina langu la kibiashara hapa Ukonga Mombasa na viunga vyake najulikana kama Mama Utamu. Leo tunaenda kupata wali maua wa nazi na rosti ya nyama. Karibuni sana. Kwenye wali tutatumia carrot, tutatumia hoho, tutatumia vitunguu maji. Hizi biringanya tutatumia kutengenezea rosti kwa nyama, mchuzi, kwa ajili ya mchuzi. Hizi tutatengenezea watu wanaokula ugali, tutatengeneza mlenda. Hapa pia tuna vitunguu saumu kiasi tutatumia kwenye pishi letu la leo. Tuna tangawizi. Haya, tunaenda kuanza kufanya maandalizi yetu ya vifaa ambavyo tunavyo. Hiyo ndo karoti na ndo namna mkato. Karoti na hii ni namna mpya ya mkato wa urembo. Haya, mkato huu. Kidogo. Mimi nipo jikoni. Tunaendelea kupata kila siku naambia nazidi kuendelea kuimarika na mimi katika kazi hizi. Tuna mikato mbalimbali. Yote ni maandalizi yetu tunayafanya, na mikato ni aina mbalimbali. Wakati yuko Master Chef anafanya mkato wake wa box, au sio? Box ndo box. Na mimi nafanya wa kwangu wa urembo. Kuna kupika. Alafu kuna kuivisha chakula. Wewe unapika na kuivisha? Mimi napika afu naivisha chakula. Niko upande wangu hii tayari, niongeze vingine. Inatosha. Inatosha. Nipo kazi nyingine. Niko hapa msaidizi jikoni, napewa maelekezo. Hizi spices ziko makampuni mengi. Kwa hiyo kwa leo tutatumia pia, hapa tuna giligilani. Pia tuna binzari nyembamba. Na yenyewe ni nzuri, ina harufu nzuri sana kwenye chakula. Pia tuna mdalasini, tunautumia pia kwenye rosti ya nyama, mara nyingi huwa napenda kupikia pilau. Pia tuna binzari ya mchuzi, hii nimeinunua ikiwa imetengenezwa tayari. Pia tuna karipoda, tuna Royco mchuzi mix, na hii ni beef masala kwa ajili ya kupika rosti ya nyama, kukaanga nyama na vitu vyote vya nyama tunatumia beef masala. Soya sauce pia tunatumia, hii ni black, tunatumia kwa ajili ya kukaanga nyama, kupika mchuzi na kupika pilau. Na kwa mfano saizi kuna watu wanakutazama na mtu yuko nyumbani hajui nini afanye, na lakini akaamua kusema ngoja na mimi nije unitengeneze. Wewe ni mwalimu sasa. Aje nimfundishe. Ninapokea wanafunzi. Okay, na wanalipa gharama au unasema tusaidie na maisha yake? Anaweza kama anajielewa. Anaweza akawa mfanyakazi wangu hapa, akaishi na mimi hapa, nikamlipa na nikamfundisha. Akafanya kazi zangu. Na kama hataki kufanya kazi zangu, yeye atanilipa mimi. Nitamfundisha kupika kila kitu na kutumia aina zote za viungo. Na mtazamaji, sasa tayari tumeshaandaa baadhi ya mahitaji ambayo tutatumia kwa mapishi yetu ya siku ya leo. Leo pishi letu kubwa ambalo tutaenda kulifanya ni la kupika wali wa maua ama ubwabu wa maua, lakini hapa kwa vile tuko ofisini, ofisi hii inapika vitu vingi kwa mantilio wa kishua, vitu vitamu. Kwa hiyo tumeandaa baadhi ya viambato vingi kwa ajili ya mapishi mengi ambayo yanafanyika katika ofisi mgahawa huu kwa siku ya leo. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda jikoni kwenda kuona namna gani tutakapopika pishi letu la wali wa maua ama ubwabwa wa maua. Mama Utamu mwenye utamu wake mjini. Haya, tunaendelea. Hapa sasa natoa elimu ya wazi kwa faida ya wote watakaoona kipindi hiki. Haya ni mafuta ya kula lita 1.5. Haya maji ni lita 15. Maji lita 15. Maji lita 15. Hii ni lita 1.5 ya mafuta ya kula. Tunaenda kupika wali kilo 15. Maji lita 15 kwa mchele kilo 15 kwa mafuta lita 1.5. Lita 1.5. Elimu ya wazi hiyo. Haya, kazi kwako. Haya we. Leo nilikuwa silijui. Kumbe lazima kuna uwiano kati ya mafuta. Kuna kupika wali na maji na kuna kupika wali na mafuta. Tunaenda kupika wali na mafuta.
Leo wali wa mafuta. Hii ni chumvi yangu. Hiyo chumvi yangu. Umekadiria. Hivi ni vitu imewekwa kwa makadirio yangu. Swaumu hiyo inawekwa. Tungo swaumu bwabwa huu. Wali huo. Wali. Si Dar es Salaam tunaita ubwabwa. Dar es Salaam na Pwani ubwabwa. Lakini ni wali huo. Sterling. Kifuatacho ni curry powder. Kiwango ni kijiko kimoja cha chakula. Kijiko kimoja cha chakula. Tunaweka kijiti cha mdalasini. Na ni mchele wetu supa. Ni msafi. Umeshaandaliwa kwa ajili ya kupika. Haya, mchele wetu kilo 15 hizo. Tuko studio. Utamu korogaji ni sawa au unavuruga mambo? Ni sawa. Haya. Sterling ikitoka hapa kazi kwenu. Pishi lijalo nitakupikia mimi mwenyewe. Sasa tunashusha sufuria. Kuunguza wali sio lazima. Ni kutaka. Haya tena kuna msemo mpya, kuunguza wali sio lazima, ni kutaka. Haya, sisi sio lazima. Tunashusha pembeni. Chini. Chini kabisa. Jungu letu tumelishusha chini kabisa. Yale maua yetu ndo tunayaweka wakati huo. Unaweza ukaweka muda wa kupalia, lakini ili iwe na harufu nzuri sana, tunaweka hivi mapema. Tuweke. Tunaweka viungo vyetu kama hivi. Hayo ndo maua yenyewe. Tunakoroga? Tunakoroga sasa. Tunakoroga tayari tumeshaweka maua yetu kwenye ubwabwa wa maua. Tunakoroga. Ili ni tui la nazi. La nazi. Tunalifunga mpaka chini, tunavuka juu. Koroga kabisa hadi mpaka chini. Mpaka chini. Nikifungua mgahawa wangu mwache kuja sasa hapa, nishakuwa fundi. Shachukua elimu bure, sijalipia hata shilingi 10. Tunarejesha jungu letu jikoni kwa sababu tunataka tupike wali, hatutaki kuunguza wali. Tunafunika na moto wetu mdogo mdogo. Chakula chetu ni kingi. Sufuria yetu ni kubwa na ni nzito. Tunategemea kupata mvuke wa kutosha kwa ajili ya kuivisha wali. Hapa tumemaliza, tutafunika hivyo. Tutaendelea. Kwa nini katikati hatuweki moto mwingi? Tumetoa sana moto. Tukitoa kwenye mfuniko, wali unaiva na mvuke. Mvuke unatoka chini kwenye sufuria, unapanda juu. Kwa hiyo na juu utatoka huku pembeni, utashuka huku chini. Kuna moto huko katikati, unatosha kuivisha chakula cha katikati. Nua bakuli na kijiko. Sasa tunaenda kuweka mafuta. Bibi kianza. Na mtazamaji, tumerejea tena na hapa sasa ni wakati huu tunaandaa mapishi yetu ya mchuzi ambao utasindikiza pishi letu la leo. Haya, kifuatacho mautamu, tunaweka mafuta kwenye sufuria yetu. Hapa sasa mafuta yameshapata moto. Tunaweka vitunguu vichache. Mimi napenda kitunguu kibichi juu ya rosti. Kwa hiyo tunakaanga vichache. Mambo ya kutengeneza kitunguu tena tunakiandaa hapa kwa ajili ya pishi letu la mchuzi wa kusindikiza wali wetu wa maua. Vitunguu vyetu vimeshakuwa brown. Vitunguu vimeshakuwa brownish mnasema wenyewe kitaalamu. Tunafanya brown kwa ajili ya kupata rangi nzuri ya mchuzi. Okay. Sasa hapa tunaenda kuweka vitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kilichosagwa. Kitunguu chetu kilichosagwa kimechanganywa na tangawizi. Tunaweka kitunguu swaumu kilichosagwa kuchanganya na tangawizi. Alafu hapa nimeandaa viungo vyangu. Hapa kuna curry powder, kuna beef masala pamoja na ile perfume yetu. Perfume ya nini? Ya chakula. Ya chakula. Haya tena. Haya. Hapa kwa faida yako mtazamaji, kuna nukia jiko lote. Hapa tunaenda kuweka kijiti cha mdalasini. Kipande cha mdalasini hicho. Mchuzi hapa. Kumbuka tunapika mchuzi. Tunapika roast ya nyama hapa. Au mchuzi kama mwenyewe mwandishi anavyopenda kusema, mtangazaji wangu anapenda kusema mchuzi. Hii tomato paste. Tomato paste hii ni tomato paste.
inatakiwa ipikwe kwanza kabla ya kutumia nyanya maji. Kwa tunaenda kuweka tomato paste. Wingi wake ni kulingana na kiasi la wingi wake ni kulingana na kiasi cha nyama. Okay. Ukiwa mpishi usiogope moto. Tunaenda kuweka chumvi kwa ajili ya kupika pishi letu. Chumvi. Mambo hayo, kumeshaanza kunukia. Hapa tunaweka soya sauce. Soya sauce. Tunakadiria vijiko viwili vya chakula. Vijiko viwili. Tunatumia uzoefu. Tunaenda kuweka nyama ambayo tayari imeshachemshwa. Imeshachemshwa tayari. Okay. Tunaweka. Ndugu mpishi, nafanya vizuri? Ni sawa. Kula nyama, nyamaza jamani, Nyama hizi. Haya, wale ambao mpate usingizi, usingizi iko kubiringanya. Haya, hakikisha msosi wako unakuwa na biringanya kutoka kwa Mama Utamu. Mimi huwa napenda kuchemsha nyanya. Nachemsha nyanya na karoti kwa pamoja na saga, ndio napata salo langu zuri kama hili. Napata pesti hii ni nzuri. Inakuwa kwa wale watu ambao wana asidi nyingi, wanakuwa wanakula huu mchuzi bila kupata kiungulia. Okay. Wale watu ambao mimi sili nyanya, kwangu nyanya unakula na haikusumbui. Kwa hiyo mambo yako super, unaona? Mlenda huo. Wakati huo upande huo ugali unaendelea kuandaliwa hapo. Ugali tuko kwa mama lishe, kila kitu kinapikwa, kuna ugali, kuna vutu. Mwanamke wa nguvu kabisa anasokota ugali hapo. Haya, tunaweka limao kwa ajili ya ladha. Na udambwi tupate ladha uchachu. Alafu sasa tunamalizia kutengeneza perfume ya roast kwa kutumia karoti, hoho na vitunguu ambavyo havijapikwa. Sasa ndo tunaviweka. Haya, mambo ya roast ya. Seme tena. Ndugu yangu, hakisha baba amekula nyumbani. Njoo tukupe darasa. Alafu mtu asikie kwa Mama Utamu. Subutu. Pishi letu la mboga ambayo itaenda kulia wetu wa maua. Ugali uko tayari. Hata ndizi za kuchemsha. Nauliza mbona hakuna maji ya mchuzi? Naomba sufuria ya mboga za majani. Moto mwingi. Moto ni mambo ya mama nitilie. Wakishua au si? Tunafunua hapo. Pata harufu hapo. Wow. Tunapata harufu hapo. Kwa macho kimeiva. Haya sasa utaalamu. Asante, harufu kama yote, asante. Yaani kunukia, sio kunuka, kunukia huko. Kama kote. Bwana. Kipimo chetu cha maji tulisema 15 kwa 15. Lita 15 ya maji, kilo 15 za mchele, mafuta lita 1.5. 1.5. Takwaribu mambo. Mafuta ni lita 1.5, mchele wetu ni kilo 15, maji yetu ni lita 15. Kwa hiyo tembea na hesabu ya 15 kwa 1.5. 1.5 ndio hesabu yetu. Mambo hayo. Madam, takutafuta. Wewe unapenda kuonja haya? Mimi napenda kuonja. Lazima nionje. Kimeiva.
Wali ni mtamu, unanukia, umelainika vizuri, sio bokoboko, sio wenye fiini, lakini wali umelilika, wali standard, mtamu wenye harufu na testi nzuri. Asante mtangazaji. Nikusimuliaje yani? Njoo mezani utajua mambo yote huko. Unaona kitu hicho? Yaani umetoa kitu kweli. Kitu lazima apply. Tunauchanganya vizuri kabisa. Umeona wali wangu? Saizi ya moto niliyoweka wala hamna utando. Kabisa. Kwa chini utakuwa tu kuna ukoko kidogo ambao sio na hasara. Ambao hauna hasara. Wali waliwa huo. Haya. Tumpata funzo. Karibuni. Haya, tutaenda kuonja huko mezani, tuje kupa ladha halisi mezani. Hapa tumeonja jikoni. Kuna kwenda kula mezani. Hapa tumeonja jikoni. Kwa hiyo wali wetu uko tayari? Uko tayari kwa kuuzwa kwa kwenda mezani. Uko tayari kwa kwenda mezani kuliwa na kuuzwa. Hapa ni kwa Mama Utamu, maeneo ya Ukonga, Mazizini, njia ya Mombasa. Hapa ni kwa Mama Utamu, maeneo ya Ukonga, Mombasa. Huyu anaitwa Mama Utamu Fast and Taste. Naam, sasa mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko mezani tayari, chakula chetu kama unavyokiona kiko tayari kwa kuliwa. Nilikuahidi tutakula chakula tutakionja. Jikoni tulionja, hapa tutakula sasa rasmi. Lakini kabla hatujala lazima tusali kwanza. Alafu nitaenda kula, alafu tutazidi kuongea na Mama Utamu mwenye utamu wake mjini. Karibu mezani. Chakula chetu kiko tayari. Mama Utamu, nasema wapishi walagi. Mimi ndo naonja. Tunakula pia. Chakula ni amazing. Kwani ulisema unataka mchuzi? Mchuzi, niwaambia kuna mchuzi huu hapa, mchuzi. Tuliomba mchuzi ndio huu hapa. Lakini hii hapa ndio ilikuwa ni mchanganyo wetu wa kwenye chakula chetu cha leo. Hatukuona nyama jikoni. Bwawa na nyama yake. Ndugu mtazamaji, hii nyama ni laini mpaka laini, alafu laini tena. Mama Utamu, nini siri ya mafanikio ya msosi huu? Ukijua unajua tu. Ukijua unajua. Ukijua unajua. Mimi naendelea kula. Ukijua unajua. Watu wote wanapika, lakini pia kuna baraka. Mungu anaweza akakupa kitu. Mimi ninaamini ninacho kitu. Na Mungu amekupa. Mungu amenipa. Kwa vitu vitamu kama hivi unapatikanaje? Mtandao wa kijamii, simu moja kwa moja au anakujaje? Nina akaunti ya kawaida binafsi tu. Bado sijawa kijamii sana, lakini ninafanya kila kitu. Nafanya catering pia, mtu akitaka kupikiwa kama ni kipaimara, birthday, party yoyote, hata harusi, misiba napika. Napatikana Ukonga, Mombasa. Namba yangu ya simu ni 0712 77 79 51. Na Vodacom napatikana 0743 599 590. Namba zangu hizo mbili ziko hewani muda wowote. Tunakufuata ulipo, unapata huduma nzuri. Mimi pamoja na timu yangu tunakuhudumia. Hata kama una wageni wako nyumbani 2 watatu, unaona hapo jikoni hujiamini, wewe nitafute mimi, nitakufurahisha wewe pamoja na wageni wako. Naam, mtazamaji, bila shaka umeweza kupata vitu vizuri sana kwa siku ya leo katika kipindi cha Mezani Kwetu, sehemu pekee ambapo unapata utamu ambao umezingatiwa kila kitu kupitia maeneo yote ya afya na ulaji wa mtu umezingatiwa. Kutoka Ukonga, maeneo ya Mombasa hapa Ukonga jijini Dar es Salaam, nilikuwa na Mama Utamu mwenye utamu wake kutoka Mama Utamu Fast and Taste Food. Until next time, tunakupenda, tunakuthamini. Bye bye. Hapa tunapasha mboga za majani. Mboga zetu ni mchanganyiko wa mchicha na spinach. Tunaweka vitunguu maji, hoho. Sasa tunaweka mafuta. Hizi sijakaanga, nimechemsha. Mafuta,
Na hapa ninaweka karoti ambazo nimezichop kwa kutumia mashine yangu. Tunazipasha kidogo tu ili tusiondoe vitamin. Tunakoroga zote zipate moto. Ukitaka mboga za majani ziwe nzuri, usiweke chumvi. Kwenye mboga za majani usiweke chumvi. Mboga huwa ina ladha yake halisi na asilia. Kwa uivaji huu mboga yetu inatosha.